نعم وزين نعمك يا حديثي نعم تنا نعمك يا سمولي أوتاني كما أوتاني تليا ذكي مسارا سيكو ذاني يا تفكي يا مهان كلكوني Aley kushana gari hapo njirinani. Umesemaje? Umesha nisikia. Haya kuhusu. Kwa nina sinuhusu wakati wenye dada yangu? Yani kama unajua kama mimi ni dada yako, basi ishia hapo hapo ambapo ulipofikia. Sawa, mimi sito kufuatilia. Lakini ikawa ukitambua kwamba huyu kijana mimi namfahamu. Na mtaa mzima hapa anamfahamu tabia zake. Na hili jambo akilijua kaka, Husna unaondoka. Mapema tu unaondoka. Ushamaliza? Na kuuliza wewe umemaliza? Humurani tuko hawa watatu. Kama hujaanza kuondoka wewe, mimi siwezi kuondoka. Ile ulifahamu la mwanzo. Umenifahamu bado mpaka hapo? Tena unikome. Unikome na kunikoma na tena sitaki kufuatiliwa. Hivi wewe una yako mangapi? Tena cha kushangaza sasa. Wewe unakuja mpaka na Wahindi humu ndani. Mimi hata Mwarabu sijafika. Nipo hapa hapa unguja. Unikome. Yeah.